Hello bro. Hello. Imagine wale watu wadani wananipigia. Nilikuwa nimewalipa lipa, sasa nimebakisha tao. Naweza nisaidia? Kata nikutumia. Unatuma hiyo tao? Shilingi 200. Wewe unisaidie. Bro, kuna watu wenye nilikopa kwao ulinidanganyilia nikawakopa. Si imagine wananipigia simu. Please. Msiseme ni mimi ziyatuma mtu. Sasa mbona nilikusikiza hata? Wasee hawachesi. I'm telling you. Kwani nisipolipo watafanya nini? Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Sasa utanisaidia ama unaona aje? Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu. Mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Wa, hata wewe umenitoka hivyo tu. My friend ni kujipanga. Nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Nisijajibu nikakukosea.